kwa anasema ahadi ni deni. Alisema kwamba atampatia gari, kwa hivyo leo aliweza kuhakikisha kwamba analipa deni hilo. Si mwingine bali ni Rais Uhuru Kenyatta aliweza kumtunuku Mbunge Paul Mwirigi ambaye ana miaka 23, ambaye tunaarifiwa kwamba wakati wa kampeni zake alikuwa kiguu na njia akitafuta kura. Hajapanda gari na leo basi aliweza kuzawadiwa gari aina la Prado. Sana. Yeah? Karibu. Sasa wewe utembee uende kazi. Sawa. Nega yo to tena dena tu me te tendere ahora tú